Don't forget to subscribe, to like, to comment, to share, also to turn on notification. Okay, CCR Sport, we cover some football highlights, so make sure that you subscribe. Also, you don't forget to like and comment for more updates. That's all. Pongezi nyingi zikuende wewe uliyepata nafasi ya kuitazama Chal TV, kwa maana kuanzia leo basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari kemkem za kimichezo. Hapa tunazungumzia matokeo ya ligi mbalimbali, mambo ya kusubiri mpaka mchezo malizike yamepitwa na wakati. Ulimwengu huu wa habari kiganjani basi unatakiwa upate habari sekunde hiyo hiyo. Basi goli linapofungwa, sisi huwa tunahakikisha sekunde 30 hazipiti kabla hujapata habari kuhusiana na mfungaji wa bao hilo, pia mtu ambaye ametoa ile pasi ya mwisho na kusababisha goli hilo litokee. Basi ili ujiunge na chama wa janja, chama wa pata habari motomoto, basi kuwa karibu na sisi, jisajili kwa kubonyeza maandishi mekundu ya subscribe. Ni bure kabisa, zaidi zaidi ni wewe na macho yako kuenjoy uhondo kuhusiana na michezo.